Onda there. Eh? Siko onda. Simefurahi mnaona naibu wa rais, our next president, ni mtu ambaye ako na order. Yes, tunataka another government. Ama namna gani? Mshaona siku nyingine rais akiketi masaa kama yale tumeketi hapa kumsikiza mwananchi? Your Excellency, just like Honorable Mwambu said, you are God sent. Na mambo ni mengi, na kwa sababu ya muda sitazungumza mengi, lakini kuna jambo moja ningetaka kuzungumzia kidogo tu. Katika mipangilio ya Kenya Kwanza, tunasema mambo ya National Hospital Insurance Fund itaangaziwa baki kila mwananchi awe akipata akikuwa mgonjwa anaenda kwa hospitali anatibiwa bila malipo hata bururu. Lakini mimi nataka kuuliza nyinyi, huko nje nimesikia jamaa mwingine iko kitu kingine amekuja, sijui kama inakuonekana kama ni ile mpango ya TLLA tipping na kitu inaitwa ati baba care. Alitoa wapi hiyo? What is it? What is it in the health sector? Where is it anchored? Tunaanza kuuzua tena mambo mengine kama ya tipping ikiitwa baba care. Please, watu wa Tanzania, mimi nataka kutahadharisha kwamba tafadhalini tusikue watu wa kuchukuliwa na mambo ambayo mtu anaenda anaokota kule. Ukienda kutembea Amerika unasikia kitu unaitwa Obama care, unakuja huku unatuambia ati baba care. Ukiuliza baba care, fungua tuambie ni nani alikuambia hii maneno. Unatakiwa ukikuja na mwigo mzini wowote uwe umeuliza wananchi. Aliuliza nani hiyo? Ni kwenda tu kurokota maneno huko kwa barabara kwa ndege? Kwa sababu umesikia hivyo kitu ikiwa Amerika inaitwa Obama care, eh? Unakuja nao huku unasema ati iko baba care. Jameni, tarehe 9 watu wa Tanzania, mimi nataka kuwaomba hiyo mambo inaitwa baba care tupeleke yeye na wilbaro mpaka huko Bondo, aende akafanyia huko nyumbani katika mapumziko yake. Nami wangapi wanaunga mkono hiyo mambo? Tupeleke yeye nyumbani, aende akafanyia huko mambo ya baba care, kwa sababu tuna mkutano mwingine. Nikubalishe, mimi nimeshukuru kwanza kwa kusikia yale ambayo tumesema mazungumzia hapa na wakazi, wakulima, walemavu, mama mboga. Thank you very much. You have actually contributing to the growth of this country because this is a caring and listening government. Asanteni sana, nawashukuru. Jeneze kuondoka, nisemeshe kaa rabeka moja tu. Mnajua mambo yetu ya Kenya Kwanza? Harambe! Harambe! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Makofi kwa mheshimiwa Moses Masika Wetangula, aka Baba wa